wananchi Yanga Afrika. Tumesherehekea kisa kwa tatu na kwa kwenye tabulele. Unapanda jua. Bwana ni wananchi hao Young Africans. Wakiwa na mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe na influence wa Yanga. Enjoy. Mwenyekiti ukaguzi huo. Baada ameweka usiku hiyo tuone hapo. Tunasaidia kitu kimoja. Umelipa. Hapo hela unajua hela unajua kukaa hivyo bango kama hivyo ni bei mbaya sana. Unaona sponsors wapi hapa? Sasa mimi hapa. Bana kwema. Majirani mna enjoy. Majirani mna enjoy. Mwanzo majirani mmeweka. Tuko na semaji. Kilichonchanganya pale vunja bei ndo nani? Bwana vipi hapo? Goli 7. Baada ya mabango msimu ujao wenyewe wapata goli moja, msimu ujao tukiwa kanda tena 5-1. Tunaongeza kwenye 7 hapa inakuwa 10 na ngapi? 12. Wenyewe wanakuwa wana 3, 12 kwa 3 natandika bango tena. Raundi ya pili. Raundi ya pili. Tukimtandika tena 3 tunaongeza pasi. Sawa, kwema wazee. Kwema tu. Na enjoy ya uzuri. Baba mbili. Wapi watoto wa siku yao? Amekimbia. Huyu hapa. Huyu hapa. Shabiki wa Wekundu wa Msimbazi bwana akiambiwa asome maneno ambayo yanaonekana pale kwenye bango. Sonda 3. Maxi 64 77. Asidiki 73. Makome 87. Mujabei. Asidiki. Kwenye mabano kwa nini? Asidiki 20. Wede sijajua. Bwana hapa ni afisa bale alikamu akiwa na baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Simba wakionyeshwa namna ambavyo bango katika michezo yote tuliyopiga ile ndugu zetu nyama kolo. Upi mchezo uliokuma na goli lipi lilikuma katika ile michezo yote? Ni upi ambapo goli lilikuma na mchezo ulikuma zaidi?
nipitie sauti hii mic. Yes, bango hilo hapo maeneo ya Tegeta ya afisa bale likapo. Nataka niwaambie wana Simba hata wakifika. Acha mambo basi. Ipige foto mlango.